うか。Donc, il y a quand même une autre église, c'est le candé, c'est quoi, Jesse. Jesse, quoi, il s'en est coupé, il y a Moshimoun, Lungé. Et la pédéza, ça, là. Na hivi sasa tunapozungumza mheshimiwa mbunge anafanya ukaguzi na kamati kuu ya michezo pale ili kuangalia kama wachezaji wana afya tele ili mchezo uende kupigwa katika uwanja huo kwa raha. Lakini kama uko mbali na eneo hili, unakaribishwa ili uweze kushuhudia mchezo huu hapa kati ya Mangara pamoja na Mutuka. Burudani ya pekee, hakuna kingine yote. Mutuka pamoja na Mangara. Mafanana, kuna wanariadha huko kutisha. Pengine soka. Pengine kwa heshima timu zote mbili, pengine hata tutashuhudia nani atachukua. Katika maeneo ambayo watu wanakimbia ni hizi timu. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo, Kapteni wa timu Mangara anatambulika kwa jina la Andrea Odino. Asante pia. Mchezo utakwenda kuanza muda si mrefu. Timu zinapata usajili wa pale tayari kwa